kuponya watu walikuwa naumwa na mgongo. Hivi ndio wale walipona mgongo jana. Najua ile mzee alipona macho alikuwa kule Masii, kwa hivyo sikuwa na expect sana leo. Wale ulipona mgongo, hebu inua mkono nione. Ah, wapigie makofi mazuri. Hebu njooni hapa mbele. Njooni hapa mbele. Yule alikula unga, unga ule tulipeana akapona, yuko hapa. Ako hapa. Wewe ndio ulikula unga? Ama huyu ndiye alipika unga? Akapona. God bless you. Na mwingine naye alipika akakula yeye akapona. Huyu yuko hapa. Good. Mama karibu. Mgongo unauma ama haumi tena? Uko sawa. Na wewe? Uko sawa. Eti imeama ayam. Sisi sio waganga wa kienyeji, atuhamishaki. Atuhamishaki. Mama anasema anasikia anadungwa hapa. Hata hiyo ya kudungwa inaisha. Saa hii. Bwana asifiwe sana. Pastor Caro njoo hapa. Kelea mabega mkono. Kama vile Mungu aishivyo. Baba, katika jina la Yesu, ninatumia imani yangu. Ninang'oa hicho ambacho kinauma. Ninakilazimisha. Awe na imani ama siwe na imani, ninakulazimisha wewe uchungu. Baka na mizizi yako. Na usirudi tena. Kwa jina la Yesu. Mama fanya hivi. Angalia, hebu jaribu hivi kabisa, jaribu. Hakuna, imepotea kabisa. Nikisema ufinywe kidogo na mtu yule utasikia. Imeisha. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Barikiwe na Bwana. Muende na muone.